yote unayoyatafuta kwenye maisha yako. Aliwahi sema mtumishi wa Mungu mmoja, na namquote, anaitwa Pastor Christo Yakilome. Alisema hivi, all things that you ever need in your life, yes, they are wrapped up in the word. Amen. So go for the word. Amen. Kiswahili chake anasema hivi, yote unayoyatafuta kwenye maisha yako na utakayoyatafuta, yes, yamefungwa ndani ya neno. Oh yes. Ile neno wrapped up maana yake yamefungwa, yameingizwa, yamefungiwa kwenye box inaitwa neno. Oh yes. All things that you ever need in your life, they are wrapped up in the word. Yes. Kwa hiyo ukitaka kuyapata, go for the word. Amen. Ukitaka kuyapata yote yaliyofungwa kwenye maisha yako, yote unayoyatafuta kwenye maisha yako, yamefichwa ndani ya neno. Oh yes. Ukitaka kuyapata, nenda kwenye neno la Mungu. Amen. Kwa hiyo Mkristo ambaye hajisikii, hana raha kwenye neno, hasikii kulipata neno. See, I understand. Wakati mwingine huna mzuka na neno kwa sababu ya vile lilivyoletwa kwako. Lakini the challenge you're dealing with, oh yes, sio mpya. Challenge ulionayo kwenye maisha yako sio mpya. Oh yes. Mungu amewahi kudeal nayo huku. Amen. Kwenye neno. So there is a solution of your matter in the word. Amen. There is a solution of your matter in the word. Oh yes. Kuna solution ya jambo lako ndani ya neno. Oh yes. Mungu amewahi kulishughulikia, la kwako sio jipya. There is a way ambayo ni ya neno. Iko njia ambayo ni ya neno. Amen. Njia ya neno inaelekea uzimani. Oh yes. Lakini Biblia inasema iko njia pia ionekanayo sawa machoni mwa mtu. Yes. Hiyo njia inaelekea upotevuni. Oh yes. Lakini iko njia ya neno ambayo hiyo njia inaelekea uzimani. Amen. Ndani yake neno ndimo ulimo uzima tena. Oh yes. Nao uzima ni nuru ya watu. Amen. Nayo nuru ya ng'aa gizani. Amen. Na wala giza likuiweza. Oh yes. So a Christian who loves the word, amen, will find a way of life. Amen. Iko njia ionekanayo sawa machoni pa watu. Yes. Lakini ni njia ionekayo upotevuni. Amen. Hallelujah. Amen. Njia ionekayo upotevuni. Yes. Machoni pa watu yaweza kuonekana ni sawa. Oh yes. So you may have your ways. Unaweza ukawa na njia zako in life. Oh yes. Unaweza ukawa na namna zako za kupata fedha. Oh yes. Unaweza ukawa na namna zako za kuingia kwenye ndoa. Oh yes. Unaweza ukawa na namna zako za kusatisfy desire zako binafsi. Yes. Lakini Biblia inasema njia zionekanazo sawa machoni pako zinaelekea upotevuni. Oh yes. So there is a better way of God. Amen. Iko njia ya Mungu juu ya kutafuta fedha. Amen. Iko njia ya Mungu juu ya malezi ya watoto. Amen. Iko njia ya Mungu ya kukeep marriage. Amen. Iko njia ya Mungu ya kutunza faida. Amen. Za biashara zako. Amen. Lakini pia anatuambia iko njia ionekanayo sawa machoni pa mtu ya kutunza fedha yake. Iko njia ionekanayo sawa machoni pa mtu ya kuendesha mambo yake. Yes. Iko njia ionekanayo sawa machoni pa mtu ya kuponya mwili wake. Yes. Ipo njia ionekanayo sawa machoni pa mtu ya kutunza watoto wake. Oh yes. Lakini hiyo njia mwisho wake ni mauti. Siku zote maisha yatakupresentia milango hii miwili. Ni kila maamuzi unataka kufanya yana milango hii miwili. Msikie Yesu akiwa anaongea, kuna njia mbili. Njia ya kwanza inaelekea mautini. Yeah. Na njia ya pili inaelekea uzimani. Jesus is telling you, kwenye kuingia phase yoyote ya maisha kuna milango miwili. Oh, yes. Any phase you want to enter in life has two doors. Kuna mlango unaitwa mlango mwembamba. Yes. Na mlango pana. Yesu anasema nyinyi mkitaka kuingia kwenye kazi, kwenye biashara, kwenye ndoa, kwenye new level in life. Oh yes. Tumieni mlango ulio mwembamba. Unataka kuingia kwenye biashara? Tumia mlango gani? Mwembamba. Unataka kuingia kwenye ndoa? Tumia mlango gani? Mwembamba. Unataka kuingia kwenye huduma? Tumia mlango gani? Mwembamba. Unataka kuingia kwenye new level in life? Mlango gani? Mwembamba. Iko njia ionekanayo sawa. Yes. Machoni pa mtu. Yes. Angalia njia zako ulizopatana na mchumba wako mpaka ukapata baby uliooana naye. Look at those ways. Ziangalie hizo njia. They can tell you ndoa yako itaishia wapi. Njia zionekanazo sawa machoni pa mtu. Yes. Zinaelekea mautini. They are obvious. They can tell. Angalia njia ulizokutana na biashara yako, business partner wako, vile unavyofanya naye biashara. Angalia. Look at those ways. They are obvious.
They can tell you where you are going. Macho yako siku zote. Oh yes. Yaione njia iliyo nyembamba. Amen. Na yaione njia ya uzimani. Amen. Kwa jina la Yesu. Amen.